Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu tena kwa kutupatia siku nyingine njema asubuhi hii na kukaribisha katika mtandao wetu wa Reverend Dora Waruenge katika YouTube na katika mawasiliano mengine mbalimbali. Nataka tu kuwashukuru na kushukuru Mungu kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Tumekuwa katika mlima huu wa Ngong tukiomba na kusali kwa ajili ya kumuita Bwana kwa sababu ya mambo mbalimbali na katika maisha yetu. Siku ya leo Bwana amempatia ufunuo ya kwamba nikaweza kukusomea kitabu hiki ambacho ni kitabu cha Wafilipo 4 kutoka mstari wa 4 hapo. Niposa nikutie tu moyo. Maana Biblia inasema tutiane moyo, tuvumiliane, tusaidiane na tufarijiane. Maana hiyo ndio njia peke yake ambayo tunaweza kupata. Hiyo ni maandishi ambayo yaliandikwa na Paulo na Mtume Paulo alipokuwa akiwatembelea Wafilipi. Na mimi pia kama mtumishi na mtume nimekuja mbele zake Mungu kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu na kwa ajili ya taifa langu. Jambo moja ama jambo ambalo limekuwa ni tatizo kubwa katika jamii ambalo limekuwa ni virusi vya corona ambavyo vimetatiza kila mtu na kila sehemu ya jamii katika ulimwengu wote. Lakini kuna kitu kimoja ningetaka tu watu wapate kuelewa, ni kwamba mambo yote yajapo tuweze kuendelea kukaa katika mikono ya Mungu, kwa Mungu, kwa ajili yeye ndiye mwenye kuumba mbingu na kuumba dunia, na sisi zote tuko chini ya mamlaka yake, na tukiendelea kukaa katika chini yake basi naye ataenda kutuokoa na kutukomboa kutokana na majanga mbalimbali ya kama yanavyokuja. Sasa nimepatiwa ufunuo wa kitabu cha Philippians, kitabu cha Wafilipo wa Philippians inasema hivi: eti basi tuendeleeni kuwa wenye furaha, tufurahini na furaha yetu iwe kamili, na furaha yetu iwe ambayo ni inatimika, kwa maana sisi zote tuko katika chini ya ulinzi na utekelezi mzuri wa Yesu Kristo. Yesu anatupenda na ametuweka duniani kwa makusudi. Tusiwe watu wa kufadhaika wala kuteseka wala kukaa katika hofu ambayo imetiwa duniani kote na muovu shetani. Gonjwa la corona ni uovu ulioletwa na shetani kutia watu wasiwasi na waweze kuhofia maisha yao, ndiposa waweze kukamilisha na kufaulisha mipango yao. Lakini shetani ameshindwa, na shetani wakati wote hawajashinda Yesu Kristo. Maana Yesu alipotolewa kama sadaka msalabani, alitolewa sadaka kama msalabani kwa ajili ya ukombozi wa binadamu. Kwa hivyo kitu cha mwanzo kabisa, msikilizaji wangu, Mkristo mwenzangu, tuendelee kuomba, tuendelee kusali na tuendelee kumtegemea Mungu. Maana hakuna njia nyingine ambayo tunaweza kufanya. Kwa maana asema ya kwamba janga la corona ameliondoa, hofu ameiondoa, na ushindi tunao. Vumilia, tembea na mwenzako, mwambie aache kuwa mwoga, bali atimize majukumu fulani ambayo yanahitajika kutumizwa, kama vile kuvalia maski ni vizuri, kuoga mikono ni vizuri, na hata kukaa kando kidogo ni vizuri. Usikae kando kwa ajili ya uoga. Kaa kando, umtafute Mungu, uzungumze na Mungu. Huu ni wakati mzuri wa kumtafuta na kuongea na Mungu. Nenda umuulize, umwambie Mungu. Hebu fikiria na utafakari, miaka yote ambayo umekuwa duniani hii, ni nini kizuri umekifanya kikamfurahisha Mungu? Na kama hakuna kizuri ambacho umekifanya kikamfurahisha Mungu, nenda tena kwenye Mungu, umuombe utubu dhambi zako na umuulize akupatie mwelekeo wa maisha yako. Maana hiyo tu ndio njia. Huu si wakati wa kuogopa, si wakati wa kutoroka. Ndio corona ipo, lakini isikutie wasiwasi, isikutie uoga, bali Yesu, kwa wale wote waaminio, Biblia inasema ya kwamba tumtegemee Yesu kwa yote, maana atatushindania, na hakika ameshinda, ametushindania na ametupigania hizi vita. Lakini usiwe mjeuri na usiwe mtu ambaye hata tii sheria. Ni vizuri, maana Biblia inasema tutii sheria za wakuu wa nchi, maana hao pia ni Mungu amewalete na amewatia mahali pale. Kwa hivyo wewe Mkristo,
tutii sheria na tufuate maagizo kama tunavyoagizwa na wataalamu. Kisha namba mbili, nenda wakati huu ambao tumepatiwa siku 21, si siku 21 za kiserikali, bali ni siku 21 za kibiblia ama za kiimani. Wende ukaweze kuzungumza na Mungu. Tumia siku 21 hizi kutubu dhambi zako, tumia siku 21 hizi kuzungumza na Mungu. Tafakari, jiulize maswali mengi. Kaa na Mungu, kaa karibu na yeye. Mwambie utakavyo, mwambie kutoka sasa kwenda mbele. Unataka kukaa kulingana na matendo yake. Unataka kukaa kulingana na mafundisho yake. Unataka kukaa kulingana na tabia zake. Unataka kukaa kulingana na uwezo wake. Muombe tu akupatie uwezo, akupatie nguvu, akupatie neema, akupatie kibali, akupatie ushindi unapokwenda kwenye safari hii. Ni siku 21, siku za kumtafuta Mungu. Sio siku za hofu, bali ni siku 21, siku za kumtafuta Mungu. Mungu na awabariki. Asanteni sana.